sasa ni goodbye. Guy, this green ndoko naionea hiyo sasa. Mami, Tali, you're not telling me goodbye. See them here, but goodbye. When do we catch it? Huh? Yambe goodbye. See you later, Nikisha. Tali, I put on you one in the corner. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi? Dali? Tunaenda wapi? Where are we going? Saizi? No. Abi anti no. Abi unajua kwenye unaenda. Unaenda wapi saizi? Alafu saizi wewe unanipeleka wapi? Saizi? Wewe unanizimikisha mpaka wapi? Unaitaguaje? Yeah? Good. Lisa unajua unanipeleka wapi? Lisa kuja hapa uniambia unanipeleka wapi? Alipeleka wapi? Eh? Ndio niende wapi? Billy!